brother Uhuru Kenyatta. Kwanza, kama vile nilivyosema last time, hatuta kupigia kelele tena. Na hata mimi mwenyewe, kama ni mai kukwasa, nisame. Lakini pia wewe kubali, kwa sababu wewe ni mtu unajua kanisa, at least unajua Biblia. Ukweli ni mzuri. Usiseme hatujasaidiwa kikazi. From 2013 to 2017 tulifanya kazi vizuri sana kwa sababu ulikuwa unatuita BG, una maconsult, unafanya kazi na naibu wako, analeta ujuzi yake, unaongeza yako, mambo yalikuwa mzuri. Lakini wewe ulitufukuza my brother. Alafu una blame sahi vita ya Ukraine na Russia. Uchumi iliharibika before hii maneno ya Ukraine ya juzi. My brother. Uchumi yako iliharibika before corona, my brother. Wakati ulianza kuweka watu kwa DCI, ukafukuza na biashara, ukafunga watu, wakimbisha kina Keroche na kila mtu na sisi wote, ukatufukuza. Ukaita naibu wako ukamwambia ndao ufanye kazi peke yako. Sasa mbona unadanganya wa Kenya ndugu yangu? Wa Kenya sio wajinga, wanaelewa penye shida iko. Wacha ni kwa advice. Kwa roho safi. Omba msamaha watu wako. Utuite utuambie tusameane, sisi ni binadamu. Tutakusikiza. Na ile tunaweza salvage, tunaweza salvage ikiwezekana. Usiende nyumbani na uchungu. Ni hatari sana ukuwa na pesa, uko na kila kitu, uko na nini, roho yako ni mzito. My brother. Hata salamu ya Mungu unakataa. Na bado unataka kusema sijui ati una blame watu. Nje. Na kwamba unyenyekevu. Kwamba msamaha sio shida. Watu sikuza na ngambanga msamaha mpaka mabibi yao. Nikuja kuwa tu wewe ni kiongozi Kenya One. Si useme tu jameni kama nimekosea tusameane. Na tuende mbele kwa sababu ni kama vile hata mtu anataka zingine hata mtu kutaka zingine akisikia mwili yake sio mzuri hata mali yake kataa Yesu kabisa na kataa Mungu lakini nafikanga mali anasema nimeokoka na baadaye wanasemanga kwa mazishi yake huyu mtu aliokoka na anaenda mbinguni hata wewe kama unaenda nyumbani sema tu jamani nataka kwenda nyumbani kwa njia nzuri kama tumekosana sisi wote hapa na pale tusameane simple as that wacha hii kelele unapiga haitakusaidia. Watu wanaumia, hawana school fees, hawana chakula.